Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement. Mfahamu J. Edgar Hoover kachero aliyeogopeka zaidi katika historia ya Marekani, na hii ni Back to Africa. Jina lake halisi ni John Edgar Hoover, lakini alipenda kujulikana zaidi kama J. Edgar Hoover. Ni kachero aliyeheshimika na kuogopwa zaidi ndani ya FBI na Marekani kwa ujumla. Ni mtu aliyekuwa na matukio mengi ya kutatanisha na ndiye muasisi wa shirika la upelelezi wa Marekani FBI. Baada ya kutoa wazo la kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1935, FBI ilianzishwa ikichukua nafasi ya Bureau of Investigation BOI, ambapo John Edgar Hoover pia alikuwa ni mkurugenzi wake kuanzia mnamo mwaka 1924 mpaka mwaka 1935. Lengo la kuanzishwa FBI ilikuwa ni kuongeza ufanisi katika kupambana na uhalifu ndani ya Marekani. John Edgar Hoover ndiye mkurugenzi wa kwanza kabisa wa FBI, akidumu kwenye cheo hicho kuanzia mnamo mwaka 1935 mpaka 1972. Alipofariki dunia akiwa na miaka 77, alifia madarakani. Alidumu kama mkurugenzi wa FBI kwa miaka 32. Hakuna mkurugenzi aliyekaa muda mrefu zaidi kama Hoover. Jengo la makao makuu ya FBI limepewa jina lake na linajulikana kama J. Edgar Hoover Building. Katika miaka yake 32 kama mkurugenzi wa FBI, Edgar Hoover alihudumu kwa maraisi 6 tofauti, na hakuwa na mahusiano mazuri na maraisi hao. Maraisi hao ni Franklin D. Roosevelt, Harry S. Truman, Dan of Eisenhower, John F. Kennedy na Lyndon B. Johnson, bila kumsahau Richard Nixon. Rais Richard Nixon aliwahi kusema alikaribia kumfuta kazi Edgar Hoover, lakini alimhofia Hoover angemharibia mambo yake ya kisiasa, huku Rais Harry S. Truman akisema Hoover alifanya FBI kama jeshi lake la asili. Inasemekana Edgar Hoover aliogopwa zaidi ndani ya Marekani kutokana na kuwa na mafaili machafu ya watu maarufu sana na hata maraisi. Ndio maana maraisi 6 katika vipindi tofauti tofauti walishindwa kumfukuza kazi wakihofia usalama wao zaidi. Mbinu mojawapo aliyokuwa akitumia Edgar Hoover ni kurekodi mawasiliano ya maraisi waliokuwa madarakani na kutumia kama kinga kujihami asitumbuliwe. Mfano, Rais John F. Kennedy alirekodiwa maongezi yake ya kimapenzi na mrembo matata wa miaka hiyo, Marilyn Monroe. Huyu naye nitakuja kukuletea historia yake. John Edgar Hoover alisifika kwa kuwashughulikia wahalifu wakubwa waliovunja na kuiba katika mabenki nchini Marekani katika kipindi cha World Economic Depression miaka 1930. Baadhi ya wahalifu sugu waliokamatwa au kuuawa katika kipindi hicho ni John Digger, Babyface, Playboy Floyd na wengineo. Pia inasemekana aliratibu baadhi ya mauaji ya wanaharakati kama vile Martin Luther King Jr. Mtu pekee Edgar Hoover aliyemuamini katika shirika hila FBI ni sekretari wake Bi Helen Gandhi. Mama huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Edgar Hoover. Walifanya kazi kwa pamoja kwa miaka 54 na ndiye aliyekuwa mtunza siri nyingi za Edgar Hoover. Kama ilivyo kwa bosi wake Bi Helen Gandhi, hakuwahi kuolewa wala kupata mtoto. Alichoma moto nyaraka muhimu za bosi wake punde tu baada ya kifo chake, ikiwa ni sehemu ya kiapo chake. Bi Helen Gandhi alistaafu kazi yake ndani ya FBI siku moja tu baada ya kifo cha John Edgar Hoover. Kwa kuhofia asija kujitokeza mtu mwingine mwenye mawazo kama John Edgar Hoover, serikali ya Marekani kwa kutumia bunge lake ilitengeneza sheria muda wa ukomo wa madaraka kwa mkurugenzi wa FBI, ambapo anatakiwa sizidi zaidi ya miaka 10 madarakani, kwani walijifunza kutokana na Hoover kukaa madarakani kwa miaka 32 na kufanya shirika lake la FBI kama mali yake, hivyo kuwatesa maraisi wengi. Huyo ndio kachero John Edgar Hoover aliyedumu zaidi katika madaraka ya FBI, ambapo maraisi takribani 6 wamepita na wote walimuogopa.
Makala hizi unazipata ndani ya HMG Africa.